Mama, ukipika wali mifilali mapema. Nasubiri mpaka wali uive. Na ukula wali ndio unalala. Lakini ukipika ugali na maharage, usingizi unakuwa mkali huo, mkali huo. Ndio mama, mimi sipendi ugali na maharage. Napenda wali na nyama ya kuku, wali na nyama ya kuku. Mama, alafu, nikienda kwa kina Juma, kila siku anapika wali. Ndio, kila siku anapika wali. We mtoto, nishakwambia hivi, kula kwa watu, usile kwa watu. Baba, usikule kwa watu. Nilikunywa mjoni, nilikula kwa watu. Ndio, nishakukataza, usile kwa watu. Sawa, tabia mbaya, ukila kwa watu, unachezea fimbo. Baba, usinichapa, usile tena kwa watu. Usininyama. Basi nyamaza, sikuchapi, sawa eh? Sikuchapi, ila leo iwe mwisho. Eh bwana, nashukuru sana. Mimi ni Reward Mponda. Na hicho ndio kipaji changu ambacho Mungu amenipa. Naomba tafadhali sana, usiache kutazama Thinker TV online na subscribe.